Nalima kahawa kwa sababu lina soko karibu, soko zuri ambalo naweza kunipatia kipato na nikapata maendeleo mazuri katika maisha yangu. Nimepata elimu kupitia kampuni moja inaitwa Avivu Limited ambayo nipo jirani nao wameanzisha shamba la kahawa. Wao walitoa elimu kwa sisi wakulima na tukaanzisha vikundi ili tuweze kulima hiyo kahawa. Na kweli tumepokea tumelima. Na mimi ni mmoja wapo kama miongoni mwa wakulima kiongozi na uongoza wenzangu. Ugumu uliopo kwa sababu hapa kwetu tuna tatizo la maji. Ile tuzo nimetunzwa na Olam, kampuni inayojihusisha kwa hapa kwetu na kilimo cha kahawa. Baada ya kuona kwamba nimefanya vizuri kupitia upandaji wa kahawa na kusimamia kikamilifu, ndipo nipo zawadi ile ya tuzo la miaka 25 ya Olam. Ningependa watoto wangu waige mfano wa mimi baba yao na elima kahawa na kufuata kanuni bora za kilimo cha kahawa ili baadaye waweze nao kuongeza kipato katika maisha yao. Sina shamba kubwa, nina shamba dogo, lakini nikishirikiana na Olam kibiashara naweza nikatoka kimaisha ikawa na kipato kizuri.